Kampuni mimi kwa mtu wako watu kwa sana uniandike. Nitakuwa tu hapo. Ndio huyo boss anasikia. Mimi ni mzee, siwezi kuwa stare mingi. Mnajua mambo ya pekari siwezi pia nyinyi. Bora mnilipe vizuri. Niko na miaka kama 2 hivi ya kufanya kazi kabla niende retire. Bado ni kijana. I'm running 47 years. Hiyo ni miaka ni mingi. Ukiangalia mahali kuna inaitwa strategic point. Mahali pako market. Ununue kale kanini kioo kane display display kazuri. Hata mkiweka hizo pia mwanaweka hii. Tunaanza tu kufika bora tu yemepatia hata kama ni 600 peke yake. Usitaki ile mingi for last start. Ukiangalia market yui nampeanga 2500 pa nini? Tambati 2500. Asimu nayo inaenda ina move per day na ile product moja tu. Unaona uko na rotation yako. Kulingana venye maisha yako sasa. Product moja siku moja. 25 na yani you are assuming wananunua ina move. Kuna wale wako na pesa wale wamejipanga wako na generator. Ukipotea generator ina take over immediately. Na muliachananga na kabla uinuke. Mungu pia kama Mungu atakusaidia. Kweli. Generator kwanza hizi ndogo kwanza. Ziende kwa mikate. Mikate ni process. Siku nzuri. Hata wale ile group yenu. I hope kuna wenye wako huko nyumbani. Sio wako huko ndio uliza wakipitia zima na kuambia kitu huko. Sikupenda kwao. Kulingana na situation. Situation iko hivyo. Lakini itapunguka siku. Ikipunguka ipo siku kwa kila mtu yake ikifika ile utatenya. Na ukiona yako ya mwanzako imefunguka, wewe ngoja yako tu. Wewe mpigie makofi. Ukingoja yako. Usikuwe na ile roho ya kusema mbona nini? Mbona nini mimi hapana. Kila mtu na wakati. Kila mtu na wakati wake.